Taasisi ya Benjamin William Mkapa Foundation iliundwa miaka 18 iliyopita, April 2006, na lengo letu kuu ni kujaribu kusaidia kuongeza nguvu au jitihada ambazo zinafanywa na serikali katika kuimarisha huduma za afya, hasa katika maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi au maeneo ambayo yana uhitaji maalum. Na tunavozidi kuona siku miaka inavozidi kwenda, mahitaji maalum hayako tu kwenye maeneo ya vijijini, lakini pia hata katika maeneo ya mijini kuna mahitaji pia ya huduma bora za afya. Kwa hiyo kwa miaka yote ya 18 tumeweza kufikia takriban watu milioni 26, kwa maana wamepata faida mbalimbali ya miradi yetu katika nyanja mbalimbali za sekta ya afya. Na hapa na maana Tanzania bara na visiwani, yani Zanzibar. Na si vile vile tumeona kwamba katika kazi ambazo tumezifanya kubwa sana, tumejaribu kuongeza fursa za ajira kwa wataalamu wa afya takriban 11,000, na sasa kwa mwaka huu mpaka tunapomaliza naweza kufika 13,000. Hii ni hatua nzuri sana ambayo tumeweza kufanya kwa miaka yote 18, na tunajivunia kwa hilo. Lakini kikubwa ambacho tunajivunia zaidi ni ushirikiano wetu wa karibu sana na serikali za pande zote mbili, lakini vile vile kushirikiana na wadau wa maendeleo ambao wameongezeka, wamekuwa wengi, ambao tunafanya nao kazi. Na nafikiri kikubwa tunajiuza kwa matokeo ambayo yanaonekana, matokeo makubwa. Kwa wengi, wengine wanatutafuta, lakini wengine bado vile vile tunaenda kuwatafuta na kueleza kazi zetu tunazofanya, na tunaandika maandiko mbalimbali ambayo yanajenga, yanalenga katika kuimarisha huduma za afya. Na kikubwa zaidi, miradi yetu yote ambayo tunaifanya inafanywa katika mifumo ya serikali au kwa kupitia mifumo ya serikali ambayo iko katika kuimarisha huduma za afya. Hii especially katika kufanya kwenye hospitali za serikali. Lakini vile vile tumeweza kufika mpaka kwenye hospitali zisizo za serikali, kwa maana za mashirika ya dini, kwa ajili ya kuimarisha mifumo yao ya sekta ya afya.